بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد ندعو الإسلام تندليا ندرسيته يكون كان أو كتون كان كو الله سبحانه وتعالى نا متكمبوكا كمبا تمينجيا كتك المينجو حديثي نا تميانزا حديثي إن يكسيما كمبا متموونا ملوينو كما منافؤونا موزيهو يعني موزي مداندي وموزي كمنانة كميتانة. Tumeona kwamba hadithi hii katika urefu wake inajigonga sana. Haiwezekani kukubali kwa hali yote ile. Haihitaji sana wala chochote. Lakini tumebakishwa na hadithi hizi ambazo kwamba zimekuja kwa ufupi. Na takriban ni kwamba tuna hadithi ambayo kwamba imesimuliwa kutoka kwa sahaba Jarir bin Abdullah kama ambavyo kwamba kaisimulia البخاري نوزاكي نا هل كذلك تنا حديث نيجين فيلي فيلي أمبا وكما مسيمولي وكوا صحابة مجين كما أمبا وكما تتعونا بلاي إن شاء الله. ساسا حديث هي أمبا وكما مسيمولي وكوا صحابة جريب يا عبد الله كيسيمولي البخاري نوزاكي sisi tunasema kwa hadithi hii pia ni dhaifu katika sanadi yake vile vile pamoja na kwamba imekuwa katika Bukhari na Muslim na wengineo. Mapokezi hadithi haya ni kama inafuata: hadathana Abada bin Abdullah, hadathana Hussein al-Ju'fi, hadathana Zaida, hadathana Bayan bin Bushr عن قيس بن أبي حازم حدثنا جرير قال أخلف أنك حديثي هاون دي وبوكيز حديثي وبركا حديثي كنا قيس بن أبي حازم وحقيقة وانا فيوني وأوالي ولكوا ومتفوتين كوس قيس نكدوغو نكسومي كتك كتاب التهذيب نتهذيب الكمال نفنجنيفو تكوت هاي وكذلك تهذيب التهذيب تهذيب الكمال كذلك التاريخ بغداد جاء الخطيب تكوت كذلك لسان ميزان كذلك ميزان في جنيف. أنا سمع كم قد روى أنقس قد روى بعد العشرة عن جماعة من الصحابة وكبرائهم وهو متقن الرواية. Huyo Qais mbali na wale wapokezi wa masahaba 10 ambao kwa mabashiri wa pepo kwa mjibu wake ni kwamba pia alipokea kutoka kwa masahaba wengi na wakuu wao, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni madhubuti katika riwaya. Wakati takallama ashabuna fihi, na wanavyoni wetu wamemzungumza huyo Qais, faminhum man rafa'a qadra wa 'azzama, wengine wapo ambao kwamba walimnyanyua juu na wakamtukuza. Waja'ala alhadith anhu min asahhi alisnad, na wakafanya kwamba hadithi zake ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zina sanadi sahihi zaidi. Wa minhum man hamala alayhi, lakini wengine wakamshambulia. Waqala, na wakasema, lahu ahadith manakir, ana hadithi nyingi huyo ambazo kwamba ni munkar, mbovu. Anaendelea kitabu hicho hicho anasema, wa minhum man hamala alayhi fi madhhabi, wengine wamemkataa huyu, wamemshambulia kwa sababu ya madhhabu yake. Waqalu kana yahmilu ala Ali, na wakasema kwamba alikuwa anamshambulia nani? Al-Imam Ali bin Abi Talib. Sasa hapa kidogo hebu tu stop tumuulize bwana Jecha na ndugu zake ambao kwamba wao wanasema kwamba maibadhi na wasema masahaba, na huyu Ali ni miongoni khasamu ambao kwamba anatajwa kama wao wanamtaja Ali vibaya na mkufurisha Ali na mengineyo. Mbona hii hadithi ambayo kwamba yumo huyu anamshambulia Ali, mbona yumo katika Bukhari? Kwa nini Bukhari hakuitoa akaitupa? Na kwa nini nyinyi mnaikubali? Na tuli hayo kama moto inaonekana, na imesimuliwa na mtu ambaye kwamba anamshambulia Imam Ali. Anaendelea, والمشهور عنه أنه كان يقدم عثمان، لكن كلتو مشهورين كم بالي كوين أن تنقليز عثمان،
ولذلك تجنب كثير من قدماء الكوفيين الرواية عنه. ناكوهيبو تجنب كثير من قدماء الكوفيين ونفيوني وينجي وزماني وكوفة كوفة كل العراق يعني ومجيبوش الرواية عنه كسيمولية ما سيموليزي حديثي كتبقى كين كسابه هيو. Katika masimulizi ya Ismail bin Abi Khalid anasema kwamba kabira Qais hatta jaza al-mi'a. Qais huyu bin Abi Hazm alipevuka, alipata umri mrefu mpaka akavuka miaka 100 bisinin kathira, kwa miaka mingi akazidi. Hatta kharifa wa dhahaba aqlu, mpaka ikawa na ropoko tuna akili yake ikaondoka kwa haipo. Sasa kwanza kabla hujaenda mbali, lakini tumalize. Afuta sherehesha. Ukirudi katika mwanachuoni mmoja wa zamani ambaye kwamba ni tegemeo kubwa la hadithi na maulama hadithi, anaitwa Ali bin Al-Madini. Ali bin Al-Madini alipoulizwa kuhusu huyo kesi huyu, na kuna kisa ambacho kwamba kinaelezwa, sitaki kusimulia chote, na kwenda katika pointi tu. Anasema alisema nihaya fi hadha al-isnad, na yeye huyu Ali anasimulia hadithi hii, usahau Ali bin Madini anazungumzia hadithi hii kuonekana kwa Mungu. Tena ukisoma ile kisa, angalia katika tarehe ya Baghdad, ya khatib Baghdad na vinginevyo, tahdhib al-kamali utakuta tahdhib kaltakuwa fupi. Huyu alikuwa yeye hii hadithi hii ndio anaikataa kwamba mtamuona Mungu kama mnavyoona mwezi. Anasema hadithi hii haikuthibiti, maana yake alipokea ni hiyo kesi. Sasa sijui kuna dhambi gani kwa ibadhi leo akikubali katai hadithi. Ikiwa mtu kama Ali bin Madini kaipokea kwa sababu zile zile, kaikataa kwa sababu zile zile ambazo kwamba tunaikataa sisi, kwa nini sisi tu wabaya yeye awe mzuri? Anasema Ali bin Madini, na kunukulia, anasema baada ya kuulizwa kuhusu hadithi hiyo, mtamuona Mungu kama mnavyoona mwezi, alisema fi hadha al-isnad man la yu'malu alayhi, katika isnadi hii kuna mtu ambaye kwamba hafatu, hatendewi kazi, hadithi zake hazifatwi. Wala ala ma yarwihi, wala kile anachokipokea hakifatwi kabisa. Nani huyo? Wa huwa Qais bin Abi Hazim, na yeye ni huyo Qais bin Abi Hazim. Innahu kana a'rabiyan bawalan ala akhibai, innama kana a'rabiyan bawalan ala akhibai. Alikuwa huyo ni bedui, hata kwenda chooni hajui, ajikojolea kwenye visigino. Hayo ni maneno ya Ali bin Abi, yani ni Ali bin Madini. Al-Khatib kajaribu kuyakataa maneno, lakini hakutoa sababu ya msingi. Sababu yake ni kwamba haiwezekani kwamba Ali bin Madini asemane kama haya. Bas. Na hiyo haijawa hoja bado. Ingelikuwa lau Ali bin Madini peke yake aliyokuwa kasema maneno hayo kamkataa kesi, ingekuwa kidogo hajambo, kuna waji. Lakini mtu aliyokuwa kwamba kakataliwa na wengi, kwa nini tena upinge kwamba Ali bin Madini kamkataa au kasema maneno hayo? Wengi walimkataa. Kwa hivyo hadithi hii sisi hatukubali kwa sababu hiyo. Na ningependa kusema tu kwamba labda kuna watu walikuwa hawafahamu kanuni hadithi, utasema kwamba si wako wengine walimkubali kama alivyosema kule mwanzo. Kanuni za hadithi zilivyo ni kwamba mpokezi ambaye kwamba amekhtalifiana, wengine wanasema anakubalika, wengine wanasema hakubaliki. Kauli yenye kutangulizwa ni wale ambao kwamba nasema hayakubaliki, isipokuwa itapokuja wale waliosema kwamba hakubaliki wakatoa sababu, na sababu hile ikapingika kisheria, ikawa imeonyeshwa kwamba si sababu inakubalika, haya masuala mengine yanakuwa. Lakini ikiwa kama hivi tu ulivyotajwa, hawa wanakubali na kukubali, basi riwaya hiyo inakuwa inachukuliwa ni kwamba hakubaliki. Kwa hivyo hadithi hii, kuna shekhe mmoja katika mtandao au katika grupu ya kule BAKWATA alipotiwa hadithi, alipokuwa natia series yangu hii, silsila hii, akasema bwana sikubabaisheni huyu baadhi. Hadithi hii hapa ya kesi, yani hadithi ndio hii, mtumwa Mungu kama mwezi. Tunamwambia kwamba hadithi hii bwana haikuthibiti, mpokezi wake ni Qais bin Abi Hazim. Ali bin Al-Madini anasema kwamba huyu bwana haifai kumtegemea wala riwaya anayopokea, kwa sababu ile kwanza ni bedui, hata hajui kwenda chooni.
Halafu ni kwamba aliishi mpaka avuka miaka 100 hajui anachokisema anaopokwa tu. Na kwa kawaida mtu ambaye via kanuni nyingine hii hapa inaelezea. Kanuni nyingine vile vile ambako maana husemu hii. Hadithi ya mtu ambaye kwamba amechanganyikiwa. Ikiwa itajulikana aliyosimulia kabla hajachanganyikiwa na yeye alikuwa ni sahihi kabla ya hapo, sawa itachukuliwa. Ikiwa haijulikani basi au haijulikani kabisa au inajulikana kwamba kaisimulia baada ya kuchanganyikiwa au haijulikani kaisimulia kati gani, inaachwa. Na hadithi hii pia hakuisema imesimuliwa kati gani, kwa hivyo kwa uchache isemi kwamba haijulikani. Kwa hali yote ile Qais huyu hata tukijalia kwamba alikuwa akili yake ni barabara, lakini alikuwa na udhaifu kama walivyosema maulama wengine. Haiwezekani kupokea hadithi kama mtu kama huyu ukategemea katika mambo ya akida, kwa hususan. Riwaya ya pili ni ile ambayo kwamba imesema kwamba tutamuona Mwenyezi Mungu kama jua. Lakini kama mnavyojua nyinyi jua, yani hasa jua la hapa Arabuni, ni vigumu sana sana kuweza kulitazama. Yani kama hii tashbihi ambayo kwamba kaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwa hadithi hii, ni tashbihi ambayo kwamba haingii akilini. Kwa sababu jua la Arabuni ni jua ambalo kwamba huwezi kulitazama kabisa. Wakati wa jua kali Arabuni huwezi kutazama. Kwa hivyo vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam afananishe kumuona Mungu kwa wazi kama vile ambavyo kwa mtaliona jua? Hapo kidogo ni mushkila. Lakini alayati hal tuangalie hadithi ya pili. Hadithi ya pili ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abi Razin al-Uqayli. Anasema kwamba akhbarna Umar bin Muhammad al-Hamdani, hadathana Muhammad bin Ismail al-Bukhari, hadathana Hajjaj bin Minhal, hadathana Hammad bin Salama. Wa kwanza huyo. An Ya'la bin Ata, an Waqi' bin Hudays, an ammihi Abi Razin al-Uqayli. Halafu ni kuja hadithi. Hadithi hii pia vile vile ndugu wa Islam ni mushkila, kwa sababu katika riwaya, katika mapokezi haya kwanza kuna Waqi' bin Hudays. Samahani, kama Hudays yani Hudays, Waqi' bin Hudays. Waqi' bin Hudays anasema Ibn Qutaybah kitabu chake Ikhtilaf al-Hadith anasema ghair ma'ruf, hajulikani. Na Ibn Qattan anasema majhulul hal, hali yake haijulikani. Maana yake pengine mwenye anajulikana kwa kuonekana hivi, lakini je ana hali gani, hajulikani. Na katika hali zote hizo mpokezi huyo anakuwa ni mpokezi dhaifu sana. Utakuta hayo katika tahdhib juzu ya 11 ukurasa 114, tarjama nambari 7736. Na Hamad bin Salama tumemzungumzia kwa nyuma tayari kwa urefu, kwamba alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mtu mwema kwa mujibu wa riwaya zake, lakini ana auham na ni dhaifu tangu mwanzo. Tumemshambulia sana, tunaje kurejea, isipokuwa labda ni kukumbusha tu hapa aliyosema Al-Albani katika vitu vyake. Anasema kwamba alitaja hadithi alipo akasema ghair an Hammad bin Salama inma akhraja lahu al-Bukhari ta'liqan, isipokuwa huyo Hammad bin Salama Bukhari kapokea hadithi zake bila ya sanadi. Nafahamiana, yani mwanzo kule sanadi zimetolewa. Waqad takallama fihi ba'dhum, wengine wamemzungumza vibaya huyo. Waqala al-Hafidh fi at-taqribi, al-Hafidh bin Hajar akasema katika taqrib أثبت الناس في ثابت وتغير حفظه بآخرة. Huyu alikuwa ni mtu imara sana katika hadithi zake ambazo kwamba kazipokea kutoka kwa nani, kwa Thabit ibn Nani, lakini hifadhi yake mwishoni imebadilika. Tumesema kwamba si kweli hata hadithi ambazo kwamba kazipokea kutoka Thabit ibn Nani pia ziko nyingi dhaifu, kwa makubaliano ya wote wamezungumza kio mwenye Ibn Hajar kwamba ni hadithi dhaifu. Kwa madai kwamba athbata an-nas fi thabit ni madai hewa. Huyu ni dhaifu tangu mwanzo. Lakini anasema hapa na mwisho wake tena hifadhi yake imebadilika. Na katika kitabu al-Mizan cha Adh-Dhahabi anasema kana thiqa lahu awham, alikuwa mwenye kuaminika, ana nini, ana makosa mengi yani. Na katika kitabu kingine anasema thiqa saduq yaghlat, alikuwa ni thiqa mwenye kuaminika yani kweli, lakini anakosea.
Kwa hali yote huyu alikuwa ni mtu mwema, thiqatun fi dinihi, thiqatun fi nafsihi, ndio maana yake alikuwa thika katika nafsi yake, katika dini yake hana mshikila tumcha Mungu, lakini katika hifadhi yake hakuwa barabara. Kwa hivyo hadithi hii pia huwezi kuitegemea kwa kuzingatia kwanza ni dhaifu sana kwa sababu kuwemo mpokezi ambaye kwamba hajulikani, mpokezi ambaye hajulikani, hadithi yake haipati nguvu, na pia kwa kuwemo watu kama Muhammad bin Salama, na ya mwanzo kuwemo kama nani, kuwemo mtu kama Qais bin Abi Hazim. Hadithi nyingine ambayo kwamba inahusiana na mambo haya kumwona Mungu kwa mwezi haihitajiki sanad, ni ile refu hadithi ya Ibn Mas'ud, refu ile ambayo kwamba ndani yake Mungu ana sura hii ndogo, ana sura kubwa, anageuka hivi, anakwenda ageuka hivi, anaambia kama ana alama mwenye muundi wa mguu. Inasema hadithi kwamba walimuona hapo mwanzo wala hapana alipomuona, yani hivyo hadithi inajigonga na ina mengine ambayo kwa kutajieni nimefupisha yale ambayo kwamba yanahusiana na maudhu yetu tu. Kwa hivyo tunaishia hapa kuzungumzia hadithi ya mtamuona Mungu kama mnavyomuona mwezi. Tunaendelea inshallah tabaraka taala na hadithi nyingine ambazo kwamba amezileta al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Haja Ruwah, na tutamaliza inshallah tabaraka taala, tutakwenda katika upande wa pili za hoja wale wenye kusema kwa Mwenyezi Mungu haonekani. Aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين.